Inafanya fanya nini? Inafanya inatembea ama ni nini inafanya?
Sene viadi. So mwenye alikuja na bibi ya ng'ombe hapa. Alikuja kama bibi wana colleagues na wajana wengine huko. So na kidogo huyu brother wako akaanza kushika daktari anataka kupigana na daktari. Daktari akasema acha niende nje nionyeshe kile nitaweza mfanyia. Mkiakoni si ndio hiyo sasa ikaingia hivi. Sasa mwana brother akishwali mnataka nifanye nini ya colleagues? Nini? Nifanye nini? Mrangangu nini mbaya? Mnataka nifanye nini niwasaidie nini shwangu wangu? Nifanye nini? Collins. Nilikukata sana na huyu mwanamke kichwa ngumu. Si unaona kazi yenye anakufanyisha? Wewe unaongea vibaya hapa badala ya kusaidia. Mwanamke wangu umeletea mrangangu shida zote. Hata wewe hata nitaita daktari akuongezee pembe. Nimechoka mimi nimechoka na wewe.
angalia Mungu kusaidia shwari. Wewe usinisumbue kwanza, wewe ndio umeleta hii kazi yote. Funga hicho kindomo chako. Nyamaza kwanza. Umekuja kutuumiza hapo mume kuja kutusaidia. Kwanza wewe hata naweza ambia msichana aite huyo daktari saa hii. Wewe pembe hata ukule nyasi. Nasimwambie kama hiyo ndio wewe kichwa ngumu sana. Nasimwambie tu hiyo tumekuta hapo. Wewe ndio umeleta hii kazi yote. Na sasa juu nimeleta utafanya nini? Mimi nilikuja nilitoka nyumbani nikuja kuwasaidia. Kuongeleza stako mbaya. Hata mnanipa. Hapa amekuja hapa kutuumiza ama amekuja hapa kidogo ama kutulia kwanza. Kutulia ni mtume kwa nyumba aende document. Akiniumiza. Nyamaza. Hai. Nyamaza kwanza. Nyamaza. Mbona yema ziko wapi niende? Kitu kwa mate ya sio amekata mate katikati anakaeka hapo. Ni hata nimechoka haki. Nitafika kwa nyumba. Afa ufanye haraka juu maumi hapa naumia zaidi. Nastaki hata mimi. Na nikikosa sasa nguvu za kiume nitafanya nini sisi? Ni hata nimeisha nguvu haki. Sasa nina nenda kusaidia. Sasa nani atatusaidia hapa? Hmm? Sasa hizi zako apumzike ende documents. Documents ndio tunataka. Pumziko ende documents. Wende uchukue pikipiki kupeleke mbio. Au mali amekuambia tuone kama tutapata documents. Sasa mtaende documents. Mtaende documents kwa sababu wewe usinialagishe hivyo. Na mkomanda mimi ndio nimejitafutia kazi yote. Haya simnyamazishe mdomo kwa nyake yeye unataka simnyamaze unaongea. Sasa ndio usikubali kwenda haraka hivyo. Sio walikuwa nakula pesa peke yao. Hebu muumie kwanza. Msikie venye mlikuwa mnaenjoy pesa zao. Hata hawana heshima. Sasa mbona tunafanya nini? Na siurudi basi. Hata yeye kwa mdomo mingi naona hizi viini nini sasa. Na siurudi kama utatusaidia. Na siende kama hatatusaidia. Tutaumia akiendelea kutuongelesha matope huku. Na siende kama hatatusaidia. Amekuja kutusaidia ama amekuja kufanya nini? Uliza huyu bibi yako kwanza hapo na mdomo nini. Kama huna tusaidia, si uende tu. Msiwe tunaumia hapa tusiona. Wewe nyamazishe mdomo ufanywe kenye unataka. Wewe si nyamazishe mdomo. Nyamaza kwanza. Nyamazishe na sisa endelea sisa. Uko hapo unapiga mdomo na bado unataka. Si wewe ufike nimefanya utulie ungoje vile kwenye unapewa. Sasa hivi tayari nimekuja nikuelezea iko wapi. Alikata hivi. Sasa unaenda, unafungua, unatoa documents kwa hapo na simu yako utasahau yote. Kwenye mnalalishia kichwa ama ni msaidia Miguu ama ni wapi? Katikati tu hapo hivyo. Unajua hata hiyo nyumba yako ni yaani hata ieleweki. Mimi sijui hata huyu mwanamke wako ni mwanamke gani. Nenda tu angalia mattress place tunalala iko hapo hivyo. Usikuje kunitusi hapa. Nenda unaenda tu unaangalia kando kando hapo hivyo. Utapata imekatwa. Utoe documents, simu yake iko kwa meza, utoe kuje. Sawa. Ukumbie juu unaumia. Haya, tusubiri tuone kama ataleta documents basi. Pamoja na simu aweze kutuma pesa. Endelea kuumia. Na mpate adabu. Hata sijui kama atanipata hapa. Naumia vibaya. Sijui kama atanifikia. Kwenye sikufikie. Ile inapitia hapa naumia. Lakini sijui kama umejaribu kusikiza Kons vile amelezea dadake pahali ziko. Amemwelezea sifa najua pahali ziko. Collins. Wewe ni nini si ungoje sikuje ndio na insist ndio na insist si ungoje sikuje unasa unataka kujua ndio nini mkwe si ungoje sasa ngoja alikuwa anajua pale documents ziko sije sai tu ameniambia na sisi meandawa si wewe utulie nini si unataka documents si utulie vile umemwelezea ni kama umekuwa ukijua pale ziko kutoka kitani so umesikia ukishasikia ni nini unataka nini kufikia hapo hata aone tunaumia naye tu anazidi kusongea si muendelee kuumia. Na sipasi nyamazishe mdomo documents. Yaani unataka kutua kindani kwa nini? Si hata yako ni pesa. Hata yako ni upate pesa yako.
Utaendelea kuniuliza wewe msichana? Kabisa. Endelea kuniuliza jojo yenye napitia hapa. Mimi sijui sababu hata hukujua. Hukutaka kujua tena nilikuwa napitia. So hata sitaki kujua. Usitake kujua na hata sitaki utake kujua. Wewe ni mimi. Mimi na bwanako. Hapa ni kama anje mlikuwa mmepanga mkuje kuniua ama mkuje kunifanya anje. Hata sijui kenye mlikuwa mnafikiria.